ngapi hata. Ah, au just tutajia ya ha. Sema. Kwa hiyo mfano kwenye issue za ada niweke hazi niache. Weka hazi, sasa kama kuna mtu anataka kama kuna mtu anataka umfundishe. Sawa. Okay. Ni nasema ukweli ili tutampoa. Kwa watu ambao wanafanya nao online, mimi hii ni huduma ambayo nimesukumwa kwa ile kuifanya. Ndio. So kwa watu ambao wanafanya nao online wanafanya nao kwa shilingi 15,000 kwa mwezi. Na watu ambao wanafanya nao face to face wanafanya. Yaani unataka kuniambia 25,000 mtu asitake atake kujoin bana kwa kwamba ni bei kubwa hiyo bana. 25,000 bro. 25 au 15? 15. Ah bana. Online. Acha bana. Alafu online. Ambao yes. Live online. Physically. Live wanafanya 50,000. Wa live. Yeah. Kwa hiyo iko ndivyo namna wanafanya. Sasa kwa nini kwa nini online ni bei ndogo? Sasa kuna unakata bando unaweza kutumia bando la shilingi ngapi? Mbaje niko kisawa kabisa. Haya, niwe kisawa. Kuna tofauti online na physical. Na physical. Na sijui kama unaweza kuiona hiyo tofauti. Lakini kuna ugumu fulani ambao upo kwa huku physical tofauti na online. And that's why hii kakaa hivi, lakini naamini au ninategemea kadri siku zinavyozidi kwenda sasa inawezekana ikawa zaidi hapa ambapo ipo. Kwa hiyo kubwa ni wito na msukumo ambao umewekwa ndani yangu kusaidiana na watu kufikia malengo. Sio mimi tu kufanya nisemeje, sio mimi kupata kitu kutoka kwao, ila ni mimi kutoa zaidi kwao ili tuweze kufanikiwa kufikia kile ambacho wao wanakitamani. Okay. Kwa hiyo iko hivyo, lakini ningekuwa nataka hela ningewaambia kwa 200,000. 200,000 yeye. 300,000. 300,000. Kubwa ni. Ila unajua nini? Ila tuongelee sales. Tuongee hapa. Tuongee hapa. Ma unajua kuna watu wengine, unajua kuna vitu watu wanachukulia serious sana. Lakini kuna vitu vya kimungu watu hawachukulii serious. Yeah, nice. Kuna watu wachukuli serious vitu vya kimungu. Yeah, wapo wengi na nafikiri Paulo anatuambia tuimbe kwa akili. Yeah. Na kwa roho. Okay. Yeah, sasa kuimba kwa akili kwa mfano, kuna mtu mmoja nilikuwa nishana naye mahali. Ananiambia mimi kuna wale wanasema usisikilize sauti, sikiliza maneno ya wimbo. Bana. Huo ni uongo, nakataa. Wewe ni uongo bana. Tusisikilize. Ngoja po. Usisikilize sauti. Sikiliza maneno. Sasa huo ujumbe. Biblia, sikia nikwambia. Huo ujumbe. Biblia ukisoma huyu bwana Lucifer. Bwana Lucifer. Yeah. Moja kati ya kitu ambacho jamaa alikuwa ni sawa. Sauti. Atake. Kwa nini Mungu angekuwa anasikiliza tu maneno? Labda angemweka tu Lucifer. Kwa nini akumweka Mikaeli? Hayo yanaimba. Sasa niwaambie tu hivi. Kwanza inawezekana anajua tunazungumza na watu wa aina tofauti. Kuwa na sauti ambayo uko nayo labda ambayo hairidhishi sana. Sio shida. Shida ni kutafuta namna ya kufanya hiyo sauti kakaa kwenye eneo usika. Yes. Po, ngoja tuzungumze kitu kimoja. Sio kwamba mimi sio kwamba mimi napinga. Yeah. Sio kwamba eti labda mimi nataka niwakosoe. Yes. Nataka niwakosoe wale wanaosimama madhabahuni kusema kwamba kabla hajaanza kuimba. Eti usisikilize nini? Sasa huo ujumbe tunaosikia kutokana na sauti. Kinachotusaidia sisi kusikia ujumbe ni sauti. Yeah. Ukiimba vibaya mimi nitaishi. Kama ni wimbo kuabudu nitaishia kucheka. Itakuwa. Na nitatoka mle na laana. Kwa sababu unapoingia kwenye nyumba ya ibada unaweza kutoka na baraka au laana. Unaona bana? Sasa unaponiambia kwamba mimi nisisikie sauti, nisizingatie sauti, nisizingatie maneno. Hayo maneno kama anatoka vibaya, si bora sasa uongee sasa uimbe kwa kuongea. Kuna style nyingi za kuimba. Ukawa unasoma mashairi tu. Yeah. Sasa hayo ni makosa ambayo yanatokea. Na waimbaji wanafanya makosa mengi. Au tunafanya makosa mengi kabla hatujaanza kuimba. Sana. Yes. Sasa inabidi uwe makini sana ili kwamba usiwatoe watu kwenye mstari. Sawa. Au unakuta mtu kapata nafasi ya kuhudumu. Anasema amemaliza labda kuhudumu. Anasema bwana asifiwe.
ah bana wimbo wangu nikiwa sehemu zingine na nasikia unalia vizuri lakini hapa naona vyombo unalia vibaya. Hivi ni vitu ambavyo unataka kuvifanya kabisa. Wewe mtumikie Mungu, namna Mungu anafanya ni tofauti na sisi tunavyofikiria. Udumu sepa. Maswala wimbo ulisikika vipi? Wewe unajua kama wimbo kwetu ulisikika vibaya. Kama ulisikika vizuri Mungu alitengeneza masikio. Yeah. Kuna hizo sasa kauli. Moja kati ya kauli ambazo Muimbaji tunataka. Au unakuta mtu amesimama Bwana asifiwe. Asifiwe. Mbona mjachangamka? Mbona mmepoa? Hiyo kitu haitakiwi. Usifanye kitu kama hiko unapokuwa na hudumu. Kwa sababu unapozungumza mbona wewe ndo mbona kimya sana? Unatoka kwenye mstari. Hamjala. Tafuta namna ambayo uko mazabauni. Tafuta namna nzuri ambayo wewe ni mtumishi wa Mungu, upo kusaidia nafsi hizo. Tafuta namna nzuri ya kuwafanya wakae kwenye mstari ambao pengine labda unatamani wao connected na Mungu. Yes, of course. Ila sio sasa kuanza kutumia. Mbona wengine unapomwambia, "Mbona umepoa? Vipi, una shida gani?" Unazidi kumvuruga. Kuna wengine, kuna kauli zingine sema usimame kama unajijua wewe sio aha nimekumbuka. Nasikia kama una ilizi kwa pani nyosha mkono juu. Kama una ilizi kwa pani nyosha mkono juu. Yaani nini hiyo sasa? Tupo ibadani, watumishi wa Mungu. Nani anaanza kuja na ilizi kanisani? Anajitambua. Sasa hivi ni vitu ambavyo mimi niseme leo. Sio vitu ambavyo vinapendeza. Okay, mfano kama juzi. Juzi ukimalizia hiyo. Mfano kama juzi tumetoka kwenye kongamano la maombi. Tulimaliza juzi tu maombi Afrika. Na kuna brother mmoja hivi ni mtu ambaye alikuwa na stream live kwenye moja kati ya channel ambazo zilikuwa pale live. Akaniambia moja kati ya kitu ambacho ni cha msingi sana ambacho Muimbaji pia tunatakiwa tukiepuke sana. Masuala mfano kama kwenye praise and worship team, masuala ya kuzungumza madhabahu. Kupiga story au mahali ambapo labda mmekuwa nafasi ya kukaa kupiga story kutumia simu. Kunongonezana. Hivi vitu kama hivyo havitakiwi kuonekana. Kuna wengine wanatakiwa, unakuta kuna mtu mwingine anapayuka pale pale madhabahuni. Sasa hivyo ni vitu vya ajabu sana ambavyo tunatakiwa tuviepuke na tukae navyo mbali, kwa sababu sio vitu ambavyo vinalitukuza jina la Mungu, jina la Bwana. Isipokuwa ni vitu ambavyo vinaleta uharibifu. Nidhamu ni ya msingi sana. Yes. Okay. Po, sasa mimi nataka tuwasaidie kitu kimoja hapa. Tukapate break fupi tuje tuwasaidie Muimbaji wanapokuwa madhabahuni. Kuna vitu mimi nataka tuzungumze. That's why mimi nimekuita hapa. Kwa sababu nataka tu, kuna vitu fulani mimi nataka Muimbaji uvizingatie unapokuwa madhabahuni. Kuna makosa mengi sana Muimbaji tunayaona. Yeah. Leo nimewaambia awali hapo watu kwamba moja kati ya Jumapili zinakuwa nzuri sana ni hizi Jumapili za mwisho wa mwezi. Huwa ni Jumapili sana watu wengi sana wanaekaga ibada za kusafu na kuabudu kwa ajili ya kumshukuru Mungu. Yeah. Of course na kabla kipindi kijaisha nitawatajia wasikilizaji makanisa hapo, makanisa mbalimbali ambayo yameweka ibada leo, kwa mtu anaweza kachagua kwenda kumsifu na kumwabudu Mungu. So yeah. Nataka tukirudi hapa tuwasaidie Muimbaji wanapokuwa ni vitu vipi ambavyo unatakiwa uvizingatie unapokuwa madhabahu, mbali na kwamba unajua kuimba. Yeah. Yeah. Lakini kuna vitu vya kiakili, kwa sababu Paulo anatumia nitamwimbia Bwana kwa roho na kwa akili. Yeah. Unaona? Alafu nikumbushe. Eh. Kuna kitu. Okay. Ni kusikiliza Bongo Flava au muziki wa dunia ni sahihi au sio sahihi kwa Muimbaji? Kwa Muimbaji. Okay. Ili unisaidie nisilisahau. Okay, sawa. Tutarudi hapa baada ya muda mfupi. Mimi naitwa Asudi Kapteni, niko na Pocus. Unasikiliza Sauti ya kwa jina la Christian Boy kutoka kwake Lucas. Basi we Muimbaji, nakuomba kuwa pamoja na sisi mpaka hapo tamate. Kuna vitu tunataka tuje tusaidiane hapa. Unasikiliza Sunday Service 94.0 Radio Uzima. Moyo wangu litafuta mani zamani zile, ila sikupataga. Kwangu silo, moyo litafuta fura ya kweli, ya
sasa nina furaha tena nina amani mana nimepata Yesu. Now I'm Christian boy. I'm Christian boy. Sikiliza Sunday Service.